you, Abba Father, and that's why we are here, everlasting Father, Lord. We pray for your grace to love others the way you love us, Jehovah God. Because many are the times that we act, we pretend that we love others, my Father. But deep down in our hearts, we have bitterness, we have envy, we have jealousy, Jehovah God. May you help us to love others the way you love us, dear Lord. And help us to do all that pleases you, Abba Father, Lord. Because you have taught us to love one another. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, dear Lord. May you give us this grace to love, Abba Father, Lord. It is not easy, Abba Father, Lord, with our human nature, everlasting Father. But if you can give us the grace, Jehovah God, I know we can make a change. We can make a change in our families. We can make a change even in our church. We can make a change even in the society, dear Lord. Tusaidie Baba yetu. Hatuwezi bila wewe. Hatuwezi. May you walk with us and help us, everlasting Father, Lord. In Jesus' name.
Father. Let us all praise your holy name because of whom you are, Abba Father. You are the King of kings. You are Ebenezer. You are the creator of heaven and earth. You created us all in your own image, everlasting Father. And you have a plan for all of us, everlasting Father. We worship you, King of kings. We honor your holy name. We say that you are Ebenezer. Thank you for loving us so much, everlasting Father. And for giving us our sins, everlasting Father. For searching for our hearts, dear Lord. And calling us to you, everlasting Father. Calling us to your kingdom, Jehovah God. What an honor, everlasting Father. There are many who are lost in the world, everlasting Father. They are suffering. But as we are at peace in you, everlasting Father, we worship you, King of Kings. We say that you are Ebenezer. May you come and be with us, dear Lord. May you come and speak to us, everlasting Father. May you come and accept our praises, accept our worship, dear Lord. That's why we came, Abba Father. That's why we are here, everlasting Father, to lift your holy name high and to say that you are Ebenezer. You are worthy, gracious Lord. We worship you this morning and we honor your holy name. In Jesus' name. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Let us prepare ourselves to sing and to worship the Most High God. Kanisa. It's time to praise the Lord. Let us clap our hands. Clap our hands.
the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God. Jehovah. You are the Most High. You are the Most High God. The other God. They are the ones of men, but you are the Most High God. There is none like you, Jehovah. You are the Most High. You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High. You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High. You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High. You are the Most High God. we always praise our Father because He is our Creator.
Ebenezer. Jina lake liinuliwe milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Let us always praise the Lord. No matter the situation, no matter the challenges, God sees everything. And He is always there for us. He always comes through for us. Even for that challenge that you have been waiting for years, He knows about it. And He has a reason why He is holding it until the light time. When the light time comes, He will do it. He will fulfill that desire that you have in your heart. Amen.
peke yetu. Naomba utuongoze, tushike mkono na sisi tutakufuata. We bless your holy name, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Unastahili sifa zote. Unastahili utukufu. Wewe ni Mungu. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Your name is Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. destiny changer. You are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Your name is Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. your name is Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. powerful healer. You are a powerful healer. Come and heal, so powerful today. Come and heal, so powerful today. Your name is Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. your name is Yahweh, your name is Yahweh.
today. Come and keep your promises today. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Oh, thank you, Lord. We thank you this morning, Jehovah God. Did we've just sang and said your name is Yahweh. You are a miracle worker. Even this morning, Lord, you do a miracle. Even in this place. You do a miracle in the life of someone this morning, Lord. You are a destiny changer, Jehovah. Today may you come and change someone's destiny. Today. Lord, come and change the trajectory of someone's life today. Because Jehovah, you are a destiny changer. You are our healer, Lord. Come today and heal someone. Come and heal someone today. Someone has been sick for so long. They have been waiting upon you, Jehovah. They have gone to many hospitals. They have seen many physicians. But Lord, their situation has not changed. Today, Lord, may you stretch your healing hand, because Jehovah, we've sung and we believe that indeed you are our healer. Father, we thank you this morning. We honor you. We love you this day, Jehovah, because you loved us first. Tunakupenda asubuhi ya leo Bwana, kwa sababu ulitupenda kwanza. Ulitujua kwanza kabla sisi tukujue, ewe Bwana. Ukatuita kwa sababu ya upendo wako mkuu. Ewe Mungu wetu, ukamtoa mwanao wa kipekee Yesu Kristo, haje atufilia msalabani, abebe mizigo yetu ambayo tuliibeba, ili Bwana atuweke huru na kwa hakika tuweze kuwa huru. Asubuhi ya leo Bwana, tunainua jina lako ambalo tumesema wewe ni Yahweh. Hakuna jambo lolote ambalo uliwezi, ambayo Bwana yametushinda Bwana, tunaitweka kwako miguuni pako wewe Bwana. We thank you this morning, Jehovah. We honor your name and we bless you, Jehovah. You've been good to us. You've walked with us this week, oh God. In our various activities of the week, Lord, you've walked with us. Katika biashara zetu, mahali petu pa kazi, Bwana umekuwa pamoja nasi, umetuongoza, umetulinda, umetupatia riziki yetu ya kila siku. Na siku ya leo Bwana, tuaja mbele zako tukiwa na shukurani katika mioyo yetu, tukisema ni asante. Asante Bwana kwa kutuponya. Asante Bwana kwa kutulinda, kwa kutukinga na madui ambao umekuwa umetuzingira kila upande. Bwana, kwa kutupigania vita Bwana, tunasema ni asante. Asante kwa kuponya mioyo yetu, kwa kuponya miili yetu, tunasema ni asante. Asante kwa kutupatia chakula cha kila siku. Asante yewe Bwana kwa kutuunganisha pamoja na jamii zetu, katika nyumba zetu, pamoja na watoto wetu Bwana, tunasema ni asante. Asante yewe Bwana. We give you praise for the breath of life this day. And we worship you this morning, Jehovah. We thank you for our children, Jehovah. We thank you that, Lord, you've been together with our children in schools. And now, Lord, they have closed. And they are together with us even this day, Lord. We thank you for walking together with them throughout the term, oh God. We thank you for your hand of protection that has been upon their lives, oh God. We thank you, Jehovah, for providing school fees
even for our children, Jehovah. We thank you for meeting our needs, that we may be able to support our young children, Jehovah. And this day, Jehovah, we come to you with gratitude. Kusema Bwana ni asante. Na kuna wale wengine ambao wamebaki shuleni wakingojea mitihani yao kutoka siku ya Jumatatu ambao ni kesho. Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo Bwana. Wamekuwa wakijiandaa Bwana. Tunaomba neema yako na rehema yako iwatoshe ewe Bwana. Tunaomba kwamba uwazingire na uwepo wako. Tunaombea ewe Bwana watoto wetu, especially ambao ni wa huduma hii. Bwana, tunaomba kwamba uwakumbuke kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Wakumbushe yote ambao wameweza kuyasoma Bwana. Wakifanya mtihani Bwana, amani yako na utulivu wako uwe juu yao. Wakumbushe ewe Bwana, ondoa wasiwasi wa kila aina ewe Bwana katika maisha yao. Watoto wetu Bwana ambao wanakalia mitihani yao watakuwa washindi. Wataibuka wakiwa washindi Bwana, na tutashangilia Bwana tukisema ni wewe Bwana umesimama pamoja nao. Lord, we remember every child, every candidate, even in this country this week, Jehovah, we commit them to you. May your peace prevail in the examination centers, O God. May your hand of mercy and your hand of protection rest upon every candidate. Father, we remember those that will administer, supervise exams, provide security in schools, O God. May you remember them in a very special way. We honor you and we bless your name. Bwana, tunasema ni asante. Asante kwa kila mmoja ambaye amefika mahali hapa siku ya leo. Tunaomba baraka zako juu ya kila mmoja wetu siku ya leo. Lord, you may bless every person that has come this morning. Lord, you may experience you, Jehovah, in a new way. We may be renewed in our faith, in our walk with you this day. In the mighty name of Jesus. We remember the leadership of this church, O God. Father, may you come and stand with us, Jehovah. May you come and inspire us, Jehovah, even to lead your people in the way that will bring honor and glory to your name. We thank you even as we proceed with this service, Jehovah. We pray that, Lord, you may minister to our lives, that you minister to our situations, that you minister to our hearts, Jehovah God. Kwamba tukitoka mahali hapa siku ya leo, Bwana, utakuwa umeshughulikia kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua tukisema wewe ni Mungu na wewe ni Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good, and that is his nature. Wow. Tutapewa wimbo na worship team tukijiandaa kutoa zaka na sadaka zetu. Worship.
Thank you. Asante. Asante sana worship team. Tuwapigie makofi wanapoketi. Karibuni sana katika ibada yetu ya siku ya leo tarehe 26 mwezi wa Oktoba 2025. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Good morning. Sijui kama tuko na wageni siku ya leo ambao umetutembelea, ambao wamekuja kuungana nasi katika ibada ya leo. Ikiwa uko pale na wewe ni mgeni wetu, tunaomba uweze kunyosha mkono wako tuweze kutambua, tukaribishe kwa njia maalum. Are you there? You are visiting together with us. Naona kama Njeri ako na mgeni pale, naona wakinong'onezana. Njeri, huyo ni mgeni wako? Simwambia inue mkono. Naona mgeni wako hapo. Wageni wetu tuwapigie makofi. Inua tu mkono ndio uweze kushughulikiwa na ushers. I can see quite a number of young people who have come to visit with us. Thank you so much. Asanteni sana kwa kuja kuabudu pamoja nasi. Tunawapenda, tunawakaribisha na mujisikie mkiwa nyumbani. Na baada ya ibada hii tutaweza kujuana zaidi. Nataka nilete matangazo ambayo tuko nayo siku ya leo. Tutakuwa na meza ya Bwana ama Lord's Table tarehe 2. That is coming Sunday November 2nd. Tutakuwa na meza ya Bwana. Kwa hivyo tunaomba tuweze kuandaa mioyo yetu, tuweze kujitayarisha kuweza kuwa na hiyo shughuli ambayo tumeamrishwa katika Biblia tuweze kufanya hivyo. Tutakuwa na wiki ya maombi kutoka tarehe 10 hadi 14 mwezi ujao. Tuweze kujiandaa pia kwa sababu ya hiyo wiki ya maombi. Tunataka kushukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili imepita ambao tulikuwa na KBCM Sunday, na tuliona watoto wetu wakifanya showcasing ambayo ilikuwa mzuri sana. We want to appreciate our teachers, Teacher Alice. Thank you so much for preparing our children. Na tunashukuru kwa sababu yenu kwa kutuunga mkono kama shule. And for that reason, kama ulikuwa hapa Sunday, you can see if you have a child there or your age, you can see what you are missing. We want to appeal to all of us that tuweze kuwa mabalozi wema wa kutuletea watoto ama kuongea na neighbors huko kwa maeneo yenu, tuweze kupata watoto wa playgroup, watoto wa PP1. We need children, more children in playgroup and PP1. Please talk positively about our school. Encourage someone to bring their children. Na pengine uko na mtoto wako hapa amefika hiyo age, please come to the office and talk to the leadership of the school, na utaweza kusaidika na tutaweza kuwa pamoja. Kwa hivyo registration ya PP1 na playgroup bado inaendelea wakati huu, so you can come in any day and you'll be attended to. Tutakuwa pia na nafasi ya mwalimu wa ECD, Early Childhood Education. Kama uko na mnajua mtu kama yule ama wewe uko hapa, kuna nafasi ya mwalimu wa ECD. Naitwa ECD Early Childhood, na tumeweka tangazo pale kwa mlango, na pia katika mitandao yetu tumeweka hilo tangazo. You can check out and see the requirements, and then if you are interested you can apply, or you can ask someone that you know
to do that, to apply. Pia tuko na nafasi katika daycare yetu kila siku, hata wakati kama huu wa holiday bado the daycare is open, and uko na shughuli zako pale, ungetaka kuacha mtoto wako achungwe na alindwe vizuri, tuko na hiyo nafasi. Na daycare imefunguliwa kutoka asubuhi saa 12:30 mpaka jioni saa 12:30. Tuko na ushirika wetu wa kila Wednesday, na Wednesday inayokuja tutakuwa tunaongozwa na Zimmerman. Please, let's draw traffic to our social media platforms by liking, by sharing, by subscribing, so that we are able to reach as many people as possible. It's a way of evangelizing. Ni njia moja, siku hizi si lazima tufanye crusade kubwa. Tunaweza kufikia watu wengi kupitia kwa mitandao yetu ambayo tuko nayo. Tunaomba kwamba we like, we share, we subscribe to our YouTube channel and other platforms that we have, so that we can be able to reach out to as many people as possible. Kwa wakati huu nitaomba mchungaji akuja tuletee hilo tangazo lingine ambalo I'm not qualified to make that announcement. God is good and all the time, and that is his nature. My name is Nicholas Misheni. I'm born again. Asante. Karibu pastor. Amen. God is good all the time. Always God is good. Bwana Yesu asifiwe. Naona leo tumejaa, watoto wetu shuleni wamefunga. Tunashukuru Mungu. Kwaya najua nitawaita after this. Then we'll continue from there. Msione kama tumeruka protocol, ni matangazo tunamalizia. Nataka kumuita ndugu Brian na dada Ivon kama wako area. Wakuja hapa mbele, hapa hivi. Tuwapigie makofi. Waangalie umati kwa sababu mimi nawajua, pengine umati kati yenu. Harusi tunayo, hatuna. Harusi tunayo, hatuna. Amen. Makofi kwao. Na these tunapomalizia mwaka mambo imekuwa mingi. Mulo juzi tumekula mulo ya James. Sasa ni hii. Nataka kuwaletea kwenu. Hii ni wedding bands. Brian Mwangi Masharia na Ivan Wangaru. Is it Wangari ama Wangaru? Wangaru, Wangaru. Nilidhania ni Wangari. Wangaru Modoni. You know why we require the official names? Ili siku moja mtu asiseme ya kwamba pastor wale watu ulitangaza hapa si wao, sababu hiyo majina ikuwa yao. Brian na Ivo watakuwa na harusi hapa kanisani tarehe 15. Takuwa Saturday tarehe 15 mwezi wa 11, na hili ni tangazo la kwanza. Na ikiwa kuna mtu katikatini mwetu ambaye ana sababu maalum ambao hawa wawili hawawezi patanishwa kwa ndoa takatifu, waweze kuona mchungaji ama mzee mwingine wa kanisa kabla ya siku hiyo. Tuwapigie makofi. Amen. Amen. Brayo na hivyo mnaweza keti sasa. Thank you very much. Kwaya kujeni muweze kuleta wimbo. Tuendelee. Kwaya muko leo? Furahi moyoni mwangu, Yesu ameniambia, usihofu niko na wewe, mwendoni mwa maisha. Oh, yeah.
simwachi. Oh Yesu, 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 ni jina tamu kwangu, limeniridhisha sana, safarini simwachi. Unificha msalabani na kunipa amani tele, uniuisha nikichoka na kunipa wokovu. Oh Yesu, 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 ni jina tamu kwangu, imeniridhisha sana, safarini simwachi. Oh Yesu, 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 ni jina tamu kwangu, imeniridhisha sana, safarini simwachi. Njia mara huwa na shida na mitego mingi gizani, adui hupigana nami, Yesu ni nuru yangu. Oh Yesu, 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 ni jina tamu kwangu, limeniridhisha sana, safarini simwachi. Oh Yesu, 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 ni jina tamu kwangu, limeniridhisha sana, safarini simwachi. Nimeupata mji bora, sasa napumzika humo, natazama uso wa Bwana, moyo umeridhika. Oh Yesu, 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 ni jina tamu kwangu, limeniridhisha sana, safarini simwachi. Oh Yesu, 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 ni jina tamu kwangu, limeniridhisha sana, safarini simwachi. Makofi tena kwa wanakwaya. Na tusimame wote pia, tumeketi kwa muda, tusimame. Wapendwa, tusimame. Najua kwamba jua ni kali kiasi, ni kwa sababu ni majira ya mvua. Kwa hivyo vyema wakati mwingine tunachangamka kidogo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana umbali huu umetuleta. Na Bwana, tazama watoto wako wamekuja katika nyumba yako wakiwa na zawadi hao. Wengine Bwana tumeleta kulingana na vile umetubariki viwango vyetu vya 10% ya mishahara yetu na mapato yetu. Na wengine tumekuja Bwana na matoleo yetu ya kila Jumapili, ambao umetuamulisha ya kwamba wakati tunakusanyika na kuja katika nyumba yako, tusije mikono mitupu, tukuje Bwana na sadaka. Na kwa hivyo vyote tumeleta Mfalme, ukavibariki. Mikono yote ambayo imenyoshwa hapa na ile ambayo Bwana imepitia kwa njia zingine za mitandao yetu, Kristo mwana wa Mungu, tuomba baraka furifuri kwa watu wako Mfalme, na ili Bwana tusiweze kupungukiwa kwa jambo lolote lile Bwana, tukaweze kujazwa kweli kweli. Watoto wetu Bwana ukawabariki pamoja na walimu wao wanapoenda sasa katika madarasa ya Jumapili, pia wanalika wetu Bwana wajalie mema yako Bwana. Tunapoendelea pia na ibada hii siku ya leo Bwana, sehemu ambayo imebaki, tuombea kwamba uwe pamoja nasi. Uwepo wako uendelee Bwana kuwa ya kila mmoja wetu. Zungumza pamoja nasi Bwana, huisha mioyo yetu, wale ambao tumeshushwa na hali
tofauti za maisha. Kristo, tuomba ya kwamba ukaweza kutuinua mara tena hata kupitia kwa neno lako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini, amen. Wale tuko nyuma, tafadhali tukaribie mbele kidogo. Kama mbele kuna nafasi moja ama mbili, ingia hapo, na ili tuwe na ushirika wa karibu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi ingine ya kuja katika kanisa. Mungu kutupatia nafasi ingine ya kwamba tuko wazima wa afya. Mungu kutupa nafasi ingine ya kwamba amebariki kazi ya mikono yetu. Mungu kutupa nafasi ingine ya kwamba amedumisha jamii zetu. Si rahisi watu ambao wanaishi kwa boma moja kusikilizana. Tunajua siku hizi si kawaida, changamoto zimekuwa nyingi mno, na kwa hivyo Mungu jameni ametujalia mema yake. Wiki hii ametulinda, tumetoka na tumerudi, tumefanya biashara, tumepitia katika mikononi ya wengi ambao ni waovu, ambao pengine wangeliangamiza maisha yetu, wangepata nafasi. Lakini katika rehema za Mungu na neema, tuko hapa siku ya leo. Mungu ametujalia na kutulinda, na kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana. Wewe ambao uko area katika nyumba ya Bwana, uko pahali ambapo panastahili, unapolilia Mungu, unapomuita Mungu juu ya kwamba anasema ya kwamba ako karibu, sikio lake si nzito, ya kwamba haliwezi kusikia kile kilio chako, ewe mama, ewe mzee, ewe kijana, na macho yake hayajazibwa, ya kwamba haoni ama hakuoni. Akasema pia amekuandika kiganjani mwa mkono wake. Kwa hivyo kila mara anaona na anakuhisia, anakuazia mema. Huyu Mungu jameni ni Mungu ambaye tunatakiwa tumpende, tumuishie, hata hali zikiwa namna gani, hata iwe namna gani. Mwimbaji akasema kwamba sitamuacha Mungu. Na kwa hivyo jameni, tusimuache Mungu. Huenda imekuwa si hali leo, lakini kesho Mungu anatufungulia njia, kupatia mwelekeo, anatupandisha kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Tusimame tusome neno la Mungu. Leo tunasoma mambo ya ukarimu. Ukarimu. Generosity. Ukarimu. Ujasiri wa ukarimu. The confidence of generosity. Hiyo ndio tunafanya leo. Ujasiri wa ukarimu. Ukipenda ukarimu. Tutasoma two texts. Methali mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 10, na alafu twende katika Timotheo wa kwanza 6:17 hadi 19. Nianza na Methali, hiyo ndio our main text. Proverbs chapter 3 verse 1 to 10, and the Bible says, leo nitasoma kwa Kiswahili. Samani ilikuwa ni share in the morning, lakini tuka exchange na yule alikuwa leta ujumbe huu. Kwa hivyo nimeuandika nilijitaisha kwa Kiingereza. Kwa hivyo leo pia nitachanganya lugha mbili. Lakini nitasoma kwa Kiswahili Biblia. Proverbs chapter 3 verse 1 to 10. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako usishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Wow.
Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayaonyesha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana, ukajiepushe na uovu. 8, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo gara zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. 1 Timothy. Tuende kwa 1 Timothy 6:17-18. Biblia inasema ya kwamba walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumainie Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. 18, watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Na hilo ndilo neno la Bwana. Amen. Unaweza keti. Majira haya wapendwa, ni majira ya kukumbushana vile Mungu ametuumba kwa mfano wake mwenyewe, akatupenda sana, na anaendelea kutushikilia na kutupa uhai. Nikasema wakati nilikuwa hapa ya kwamba kama Mungu, kama ungeokolewa ama upate msamaha wa dhambi, useme today I'm born again, na upigwe stamp ya kusema I'm born again kwa uso wako, na unatembea pahali popote sasa ukiwa na mchoro. Je, unafikiri ya kwamba maisha yako yangekuwa tofauti na venye ambavyo unaishi saa hizi? Na tukasema ya kwamba hutafanywa hivyo. Ni kwa sababu watoto wa Mungu wanajijua. Watoto wa Mungu wanajua kumheshimu Mungu wakati wako katika umati na wakati ambapo hawaonekani. Wakati ambapo wako peke yao, hata wanafikiria katika giza tititi lile, Waswahili wakasema hivyo. Watoto wa Mungu humdhamini Mungu, humuogopa Mungu, humjali Mungu, hujalishwa na yale Mungu anasema juu ya maisha yao. Na leo tunapoangazia ukarimu, wapendwa, je, ukarimu wetu unaweza angaliwa, ama tunaweza sema, je, sisi ni wakarimu ama si wakarimu? Are we generous or are we stingy? Actually, that is the word. And generosity in English, I say that itachanganya lugha mbili, is a quality of being kind, understanding, and willing to give more than is usual or expected, which can include money. As I said the other day, tunapoangazia hizi mambo za kutoa ama kujitoa kwa Mungu, mambo ya ukarimu si pesa tu, mpendwa. Ni kwa sababu wengi wametoa pesa lakini hawapatikani. Nafikiri niliwapatia story moja siku moja ya kwamba, na inajulikana ya kwamba kuna huyu jamaa ametoa pesa sana, kila mchango katika jamii yake kama Kiamombi anatuma. Kuna kifo mahali anatuma.
kuna udhoni mahali ametuma. Kuna hiyo, the guy was so generous when it came to issues money. Lakini wapendwa, siku moja akapatikana akawa na msiba kwake, kama vile ilivyo kwetu sisi zote, ya kwamba leo ni jirani yako, kesho ni mimi, kesho mwezi utakao kuja ni mwingine. Akapatwa na msiba, na basi kama kawaida akatayarisha watu wakuje na ili wakaweze kumliwaza ama kuwa pamoja nao wakati wa msiba. Na je, unafikiri ilikuwa aje? Majirani, marafiki walituma michango yao. Kama vile huyu jamaa alikuwa anatuma michango yao. Wakatuma michango yao na wakaenda katika shughuli zao. So the guy actually was like hii story ya Biblia, ya kwamba huyu bwana ameandaa mlo, anaita watu wakuje, na watu hawakuja. Basi akaambia wajakazi wake ama wafanyakazi wake, nendeni muite watu ili wakuje wakule. That's what happened. Generosity, it is not defined with the money only. Wakati mwingine tunaweza kuwa confused. Lakini generosity pia inaweza kuwa ni time, muda wako, muda ambao unajitoa. Tuna muda na wakati mwingi ambao wenzetu ama marafiki zetu wanahitaji sisi, wanahitaji hiyo time yetu. Muda na wewe kwenda kukaa na mtu na kumwambia, je, by the way, sometimes we may not even have money just like others. Kwa sababu wengine tumejaliwa na mali, wengine pia tumejaliwa, tuna wakati, tunaweza tenga na ili tukaweze kuwa na hawa marafiki zetu. It can also be our support that is given, often without expecting anything in return. Tunapokuwa watu wakarimu, wapendwa, hatufanyi ili tupate. Tuko wakarimu ni kwa sababu tunaiga mfano wa Yesu Kristo. It extends beyond material possessions to include acts of kindness, kuwa na huruma, compassion na unyenyekevu. Na kwa hivyo hii mambo yote tunapoashiria mambo ya generosity ama ukarimu, wapendwa, ni mambo mengi ambayo yanahusiana, kama vile pia tumesoma siku ya leo. Na je, what is the character? The character of generosity. Na tunasema kwamba at its core, it is willingness to give help. Kupeana msaada ama kutoa msaada. Money, kama ni pesa zinahitajika. Na pia time, we are repeating again what I had said. Or other variable things to others. Maybe tunajua, like today, those men that were in the fellowship, kuna mambo ambayo wazee walikuwa naongea, vitu kama hizo, ili tukaweza kusaidika. Ukipata kuna jambo ambalo mzee mwenzako, mama mwenzako, kijana mwenzako anaweza faidika, basi unamsaidia katika hayo. And therefore it is not basically financial only. It includes emotional and the personal support, such as all these things that I have said. Na kwa hivyo, je, tujue kwamba tunapojiuliza hili swali, ninapojiangalia mimi ni mkarimu, mimi ni mtoaji, mimi ni mtu nasimama na watu wakati wananihitaji, tunatakiwa pia tuangazie Yesu, mfano wa Yesu, ni kwa sababu no one will ever outgive God. God gave his best, and that is his son, Jesus Christ, who came, lived like us. He was 100% man, 100% God, dwelt among us. And when it was time, he went ahead of us. And he did not just left us empty. He gave us many promises in the book of John, chapter 17, where he is praying for us. That actually naombea hawa Mungu, ili Mungu akaweza kutuhifadhi, kwa sababu ni mpaka tukae hapa, ile maisha ambayo Mungu ameamua tukaweze kukaa hapa. Na kwa hivyo ukarimu umeanza na Mungu. Nikasema the other day hapa, ya kwamba whatever God handed to us as human beings, it is ours
and nobody can take it away. Even God himself cannot come and revert it back to himself. What he ordained the man to continue doing in order actually to continue building this earth, bringing together this world that he has given us, he cannot take it back. Trusting God, children of God, is part and parcel of all the work of the disciplines. Ni mpaka tuwe na nidhamu. Each discipline calls back to this essential truth of living life with God, empowered by God and not ourselves. Trusting God enough to be generous to others, take both our attention and our submission. Kwa sababu Yesu alifanya hivyo. Na leo hii, kulingana na vile tumesoma, tunajifunza nini kati mambo hii ambao tunasema ya kwamba ni ya kuwa watu wa kutoa. Na kuna watu aina mbili katika hii dunia. Hata kama kanisa, the other day nikawaambia kwamba hata katika matoleo, when now it comes to giving, even in this church, out of 100 people in a congregation, and these are the studies that have been done, out of 100 people, only 30% actually will give. Those people are regular givers to the work of God. And you ask yourself, it's not even 50%. Where are the 70% of these people? Which means kanisa huendeshwa na watu ambao ni 30% ambao wamekuwa ni wakarimu, ambao wanajua ya kwamba wamepata ama wamepokea kutoka kwa Mungu. So they are givers and those people that do not give. And today I want us to learn something, few things here. Na tunasema confident generosity requires God's wisdom. In verse 1 and 3, where we read in the book of Proverbs. Yeah? This confident generosity requires God's wisdom. In verse 1 to 3. So the basic wisdom issues touched on in this proverb have to do with the personal relationship with God. Wewe umempenda Mungu kiasi gani mpendo? And you know, mambo ya salvation wapendwa, mambo ya commitment, mambo ya kuwa sijui kirohometer. I like using that word. The kirohometer yetu, sisi na God, kila mtu anajua. This week, ambao it has come to an end today, how much of that kirohometer, yeah, have you practiced? The spiritual aspect. How much have you actually given yourself to the things of God? That actually today you can say, this week, I want to attest that actually I've read 20 chapters of the Bible. This week, I've attended the fellowship. I've given God some time. This week, I've gone to see so and so because last week I heard that they were not feeling well or something like that. And therefore the word wisdom is supreme. Occurs, and this word actually occurs 300 times in the OT. It focuses our attention on a person's basic approach to life, the values and commitment which find expression in his or her lifestyle. Ni katika kumjua Mungu. Hekima ambayo uko nayo mpendwa, ambayo huamua vile ambavyo unajiamulia maisha yako. Wengine tumesikia tumeokoka, lakini mambo ambayo tunafanya jameni hayalingani na our confession of faith. And therefore this generosity that you are talking about requires God's wisdom. This person who is wise finds the knowledge from God, because God is the source of all wisdom. In fact, James tunaambia kwamba if we lack wisdom, we need to ask from the Lord. God provides needed perspective so that we will understand what is right and just and fair every good path we take in this life.
And Paul in the First Corinthians 1:18, he argues that human wisdom here, the ability to see and understand the reality is shown to be foolishness by the cross. Christians must abandon human philosophies, appeal to rationalism, and rely on revelation if we are to resolve our differences and maintain our essential unity in Christ. Kwa hivyo wisdom ni kitu cha maana sana, hekima ya Mungu. Wapendwa, tunaongozwa na hekima ya Mungu. Jamii zetu ili tukae bila kusambaratika na mambo mengi. Sometimes we bring a lot of our wisdom, a lot of what we've learned in school, and many other things. Yet, the wisdom of God reigns supreme. Na hapo ndio mwanzo. Mwimbaji hata akasema ya kwamba mwanzo wa hekima, ama Biblia ikasema mwanzo wa hekima ni kumjua Mungu. Wakati tunamjua Mungu, tutafanya kile ambacho ni chema mbele zako. So the wisdom from above is characterized as pure, peace-loving, considerate. Are you considerate? When other people are, are not, hawako vizuri. Are you considerate? And a variety of similar traits that puts blessings others first. Na hata Biblia imesema ya kwamba we need to think of others first more than ourselves. Na kwa hivyo tunaanza na wisdom, hii generosity. Ya kwamba when we get our money by the end of the day, we need to have that wisdom. Ya kwamba ni Mungu amenipatia. Chochote ambacho amenipatia ni chake. And now I need that wisdom. How do I now reciprocate in wisdom hii kitu ambayo Mungu amenipatia? Na kwa hivyo we start with generosity. That is verse 1 to 3. And verse 3 to 4 inatuambia kwamba this generosity point 2 will involve love and faithfulness to God. This generosity ama huu karimu unahitaji Mungu, unahitaji upendo na uaminifu kwa Mungu. There's two important character qualities ya kwamba love and faithfulness. Remember this is the fruit of the Spirit in the book of Galatians. Is it 5:22? This wisdom, this love and faithfulness. So both involve action as well as attitudes. Je, sisi tunampenda Mungu kiasi gani? Wakati tunasikia wengine wako na mambo mengi, tunawapenda namna gani? And therefore this generosity, ukarimu huu unahusiana na upendo na uaminifu. A faithful person, children of God, not only believe the truth, he or she also works for justice for others. Thoughts and words are not enough. Our lives reveal whether we are truly loving and faithful. Do your action measure up to your attitude? When we love God, children of God, with all our hearts, as the Bible tells us, and being faithful to Him in all that we do, He increases our generosity to Him and even to others. Look at this. When we love God with all our hearts and being faithful to Him in all that we do, He increases our generosity to Him and even to others. Love and faithfulness are the most important fundamentals when it comes to confident generosity. Upendo na uaminifu ni vitu mbili za maana sana wakati tunaangazia mambo ya ukarimu. Kwa sababu ni upendo ambao utatufanya tuende kwa wengine ambao wanahitaji sisi. Ni uaminifu, kutembea katika uaminifu ambao utatuwezesha kujua kwamba wherever I am a child of God and I conduct myself as such kwa sababu ya uaminifu. And I know God takes care of me. Mungu ananiangalia. Macho ya Mungu inaniangazia. Tusiwe kama huyu mtoto ambaye anaambiwa na mwalimu, endeni mufiche mayai pahali ambapo Mungu haoni. Na mtoto mmoja akaenda na akaficha, mwingine akaangalia. Alipokuwa anaangalia kila wakati alikuwa anaona macho ya Mungu. Any time that alikuwa anataka kuficha yai,
aliona macho ya Mungu na akarudi kwa mwalimu akamwambia, la hasha, the Lord's eyes are all over me. Na hivyo ndivyo Mungu anataka tujue apendo. Wakati tuko katika ulimwengu huu, wakati tunatembea, wakati Mungu ametubariki na mambo mengi, wakati Mungu anaendelea kutubariki kutoka njia moja hadi nyingine, tujue kwamba tunahitaji uaminifu, tunahitaji upendo wa Mungu. Tunapompenda Mungu na wengine, basi tunapenda Mungu kwa njia hiyo. And you know, and just like Jesus in Luke, in the book of Luke 2:52, he gained favor with God the Father and also man. He has promised us as his children, we shall win favor and good name in the sight of him. When actually we walk in faithfulness, when we love other people with the love that God has given us. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ukarimu. Huu ukarimu, number 3, confident generosity will require trusting the Lord for our sustenance. That is verse 5 and 6. Niseme tu kwa kifupi hapa. Many a times why we fear giving to God our 10%, our 20%, ni kwa sababu we fear that actually nikipatia Mungu, sasa what happened? And you know what happened? Na ndio sasa hapo many a times you and me tunapitananga na Mungu. Ni kwa sababu many a times when actually is like we have received whatever it is that we have received, Mungu ako huko nyuma. We will pay rent, which is okay. We'll pay utilities, which is okay. We'll do many other things. When it comes now to giving the part of God, inakuwa ni ngumu sana. And you know the excuse that we bring always. And me, I brought it many a times. I'm confessing it. Many a times. Oh God, hata wewe unaelewa. Si hata wewe sisi ndio tunatumianga hii tithe tu. Hakuna pahali uenda. Asubuhi Njoro alikuwa anasema 10% hii si ya Mungu, ni yake. Lakini hata tukitoa ni sisi tuna consume. When the choir gets something from the church to do something, that is 10% we get. When as a pastor I get my allowance, that is the 10%. So God wants us to give that, not actually for his kwa benefit yake, ni kwa manufaa ya kanisa lake. Do we trust God enough that today I get 100,000 just like that, and I have need of 100,000, and I need actually to subtract 10%, and it becomes very difficult for me to give God that 10% because I don't think that God is going to sustain me. Na hiyo fear inakuanga na sisi. Na ndipo saa zote tunaendelea kuomba Mungu, na ni vizuri wakati mwingine, Mungu nisamehe, this month I'll make up. I'll make it, God. Not hata hiyo 10% nimelemewa this month. Hii month nyingine God. Hii 20%. Sasa mpendwa nikuulize, na tuulizane swali. If actually 10% you are not able to give, 20% na ni the same maybe income, where will you get it from? We need actually to be very, very careful when it comes to that. My question to us, do we trust this God enough ya kwamba tumejiachilia? Na unajua ujasiri wa ukarimu ni kwamba my life totally depends on God. I can still give God even if I've taken loans. Na kile ambacho nabakishiwa katika ile payslip ni kitu kidogo ya kwamba nikitoa hiyo loan there is nothing. But I can still know, that God, before I took that loan, that 10,000 ilikuwa ya Mungu. Na kwa hivyo nikikatwa loan nabakisha 5,000 and I can still give 1,000 because I know that God is going to sustain me and my family. That confidence.
Being confident. Kuwa na ujasiri ya kwamba unapomtolea Mungu, nothing of your life will fall short as a result of giving to him. Verse 5 and 6. When we are generous, we shall be confident in trusting the Lord for our provisions, children of God. Leaning has the sense, look at this, leaning. You know, leaning. Leaning has the sense of putting your whole weight on something, resting on and trusting in that person or thing. Ama vile watoto wanachezanga ile mchezo ya kurushiana mbele, unaangukia mwenzako, and everybody knows that they trust the other person enough to hold them back when actually they are falling. So that by the end of the day, the game short. Kila mtu hataumia, hakuna mtu hataumia. So leaning has the sense of putting our whole weight on something, resting on and trusting in that person or thing. When we have an important decision to make, children of God, we sometimes feel that we can't trust anyone, not even God, but God knows what is best for us. When we burn our fingers, that is when many of us will come back to him. When naturally we start something, maybe a business or an investment or something that does not materialize, maybe because we didn't do good research for that matter. We did consult people because we wanted to surprise people, maybe. You know, the human wisdom that sometimes carries us to kinini, ndio tunakujanga kuuliza, Mungu hapa nilifanya nini? And failing and not trusting God once in a while, it is okay. But this should not be allowed even to continue for long. And therefore God is a better judge of what we want than even we are. We must trust him completely. In every choice we make, we should not omit careful thinking or belittle our God-given ability to reason, but we should not trust our own ideas to the exclusion of all the others. We must not be wise in our own eyes. I repeat it. We should not always be willing to listen. We should always be willing to listen and to be corrected by God's word and wise counselors. Look at that. Ya kwamba tukitaka kusucceed wapendwa, there are people kama ni biashara. Kuna watu wamefanya hiyo biashara ambao tunataka kufanya. We go there and consult with them. And actually we need wisdom. We can approach them. Not as a way of actually wanting to do the business, but actually as a fact-finding mission, because you do not want to fail. Generosity requires trusting the Lord for our sustenance. Do you trust God for your sustenance, child of God? Do you trust him completely to come through for you and even to do whatever it is that seems impossible to you? And therefore, we need to always, when we think about generosity, we need to be bringing our decision to God in prayers. We use the Bible or the word of God as our guide, and then follow Christ's leading. Because Lord, Christ Jesus will lead us. He will prompt us to do something. He will lead us to somebody or even to do something so that we succeed in whatever we are doing. He will make your path straight. That's what the Bible says. By both guiding and protecting you. Because God is careful to protect that which is yours in the first place. Mungu hafurahishi wapendwa wakati tumepata pesa na pengine umepata loan ya hizo pesa nyingi na alafu situmbukize pahali ambapo zitapotelea na utalipa loan. God wants to guide you through the counselors that he will send to you. These verses say it once and for all. It is not a person trusting in his or her ability and resources, but trust in the Lord that will bring wholeness and fulfillment of life. Na kwa hivyo, ni vizuri kumtumainia Mungu katika yote. 6 and 8, confident generosity. Another point, acknowledges God in all his ways. Hiyo sita nini? Acknowledges God in all
his way. Je, wewe unamtumainia Mungu katika njia zako zote? Katika 6 and 8. Nimalizie na 9 to 10. Confident generosity will involve honoring the Lord with our wealth. With our wealth. Nimalizie na hiyo ya wealth. Na hapa Biblia imesema vizuri sana, wapendo. How much has God blessed you in this life? Mungu amekubariki kiwango gani ama kipi katika maisha haya? Na venye Mungu amekubariki, ametubariki mimi na wewe. Je, ni mangapi ambayo sisi tunaletea Mungu kwa shukurani? Confident generosity will involve honoring the Lord with our wealth, with what he has given us. Hatujapewa ni zetu, ni kweli ni zetu, lakini tunatakiwa tuangalie kile Mungu anataka tufanye. And somebody said that, I repeat that, I said it earlier. In this, there are two kinds of people in the world, givers and takers. The takers may eat better. That's what happened. The takers may eat better, but the givers sleep better. I repeat again. Givers and takers. The takers may eat better. The takers may eat better, but the givers sleep better. Why? The Bible tells us that it is God that gives us sleep. It is him that gives us sleep. Biblia inasema ya kwamba it is him that gives us what? The ability even to make that wealth that we have. Yeye ndio urahisisha mikono yetu. Hufanya mikono yetu miepesi. Na hii mikono yetu miepesi anapatia hiyo akili ya kuweza kufanya kitu kinajumulisha ama kinatuletea mali ama wealth. And in the book of Proverbs 9:10, we've been reminded that the first fruits refer to the practice of giving to God's use, the first and best portion of the harvest in Deuteronomy chapter 26, 9 to 11. The first fruit refer to the practice of giving to God's use, the first and best portion of the harvest. Many people give God their leftovers. Tunapatia Mungu mabaki. If they can afford to donate anything, they do so. These people may be sincere and contribute willingly, but the attitude is nonetheless backward. It is better to give God the first part of our income. And God requires the best, because God is the best. And that's why he says, when actually you receive from him, because actually from him, we consider giving it back. Did you know 10%, mpendwa, ni the minimum that we can give?